wa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Hey bwana, mambo vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh fresh kabisa, lakini kama vile vile mambo yako hayako poa na wewe mwenyewe hayupo sawa kiafya na nini, basi Mwenyezi Mungu atie wepesi ili uwe sawa na ukae poa poa kabisa, sababu mwanangu afya njema ndo kila kitu. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usifite kupiga goti japo kwa dakika moja au mbili mpaka tano mtu wangu, na ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia na kuweza kuiona leo au tunaweza kusikilizana tena hapa mimi na wewe. Bwana, shout out sana kwa mtu wangu mbaye umekuwa mtu wangu wa nguvu, umekuwa familia yangu, yani usha subscribe na nini, nikupe shout out za kutosha. Lakini kwa wewe mbaye ndo kwanza umeingia kwenye channel yetu, basi ni kuombe uweze kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu aliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele, ili pia uwe unakuwa kwanza kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata update zetu au kuzinyaka information zetu. So unachotakiwa kufanya ni hivyo, subscribe na uguse hiyo alama kengele. Au vipi bwana? Eh bwana, kwa mara nyingine tena CEO wa WCB Wasafi au jamaa anayemiliki lebo ya Wasafi, WCB na kampuni ya Wasafi Media ambayo ina Wasafi TV na pamoja na Wasafi FM na platform nyingine nyingi zumwetu na kadhalika. Huyo jamaa anaitwa Nasibu Abdul Nyange aka DiamondPlatnumz. Bwana, huyo jamaa anaonekana tena kutua pale jijini South Africa, jijini kwa Madiba, ambapo pia nadhani kama umeona ile clip ambayo Zuchu kamnunulia Diamond cheni ya yenye thamani ya shilingi milioni 29 za Kitanzania, ambayo kamvalisha na nini cheni fulani vya kibabe sana. Nadhani umeona hiyo clip, na kama bado hujaiona, basi unaweza ukaingia kwenye video ambayo nimeiposti kuacha hii hapa, unaweza ukaiona na ukaona hiyo cheni yenyewe au ka angalia walipokuwa kivibe Zuchu na Dai wakilana mate baada ya kuvalishana hiyo cheni ya almasi au cheni ambayo ni ina nakshi nakshi za gold. E bana, sasa Diamond imeonekana kwa baada ya kutoka pale moja kwa moja ameingia kwa kwenye familia yake kwa bidada Zari the boss lady, bidada ambaye ni maarufu hapa Tanzania na nchi nyingine za jirani, ambapo pia ni mtu ambaye ana mipesa yake na nini mifeza yake kama hivyo kwa wanaomjua Zari. So maswala ya kuuliza kama hivyo, maswala ya mentipula, maswala ya pochi nene hivyo. So Diamond alipata baadhi ya kuzaa na Zari, watoto wawili kiwa Zari na watoto wengine baadhi wakubwa kuliko hawa wa Diamond. Lakini pamoja na umati ambao Diamond kaenda nao South Africa kwa kipindi hiki hapa, akiwemo pamoja na Zuchu, sijaona akiwa katika ameingia katika hiyo nyumba au katika hiyo familia. Sijui labda kama alikuwa nyuma ya kamera au vipi, lakini tuliweza kuona hata katika party ya Tifa ambayo ilifanyika hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lord South Africa, ambapo Diamond alichukua watu kibao kibao ambao aliingia nao kwenye hiyo party ya Tifa, kiwemo kina Juma Okore, wakina Idris Kita, wakina Dida, wakina Hesma Platinum, Ricardo Momo, watoto pia wa Hesma akiwepo na mama yake mwenyewe Diamond, mama Dangote. Lakini Zuchu tukuweza kumuona akiwa amezuia kwenye hiyo party. So hapo ndipo watu wanasema kwamba kweli Diamond hawezi kumkutanisha Zari na Zuchu, sababu wote anajua kwamba amewatumia au amewala wote au ameishi nao kihivyo. Nadhani wewe ni mtu mzima kikubwa umejiongeza bana. Sasa katika kikao hiki hapa kimeonekana moja kwa moja kwamba kulikuwa na mazungumzo fulani hivi ya kutatua shida au migogoro ambayo ilikuwa katika hiyo familia yao, ambayo walikuwa wanamsubiria Mondi au mzee baba Chibu Denga afike kwa wakati ili waweze kuyajenga, waweze kuyaweka sawa Zari, Diamond pamoja na watoto hao wawili, Tifa pamoja na Prince Nairan. Sasa Tifa ameonekana akiuliza maswali fulani vya kiutu uzima sana kwa wewe ambaye umepata bahati ya kuiangalia hii clip au kusikiliza hii clip. Inasemekana kwamba Zari waga kikana na watoto wake anawapa sumu ambayo inaweza kawafanya baadaye wabadilike, kama Diamond alivyomchinjia baba yake huyu jamaa ambaye
Siri inadaiwa somo mzee Nyange, huyu tunamzungumzia mzee Abduri ambaye jiskati pia alikuwa anaonekana na imba imba, ambapo Diamond amemkazia kwamba alikuwa anamnyanyasa sana mama yake na mwisho wa siku aliwahi kuwatelekeza. So hivyo mama Dangote amempa sumu mwanaye ambaye ni Diamond. Mwisho wa siku Diamond amwelewe baba yake hako hivyo. Sasa inakuwaje Zari kuwapatia sumu watoto kama hivyo? Kwenye hiyo clip imesikika Tifa akiongea maneno fulani hivi kwamba daddy, mama jana usiku alisema kwamba wewe ndo unaivuruga au unaivunja familia kuwa mbaya na nini kama hivyo. Na kitu kingine ni kwamba watoto wanasikia kwamba Diamond ana watoto pembeni, ana watoto wanawake wengine. Kama unavyojua Diamond ana mtoto na Mr. Mobeto yule Dedilan, ana mtoto pia na Tanasha Dona yule bidada wa Kenya ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, alikuwa naishi pamoja. Mbona pia tuliona hadi walifanya ngoma ya pamoja Diamond pamoja na Tanasha ile pale inaitwa Gere, wakashoot video na wakaweza kuachia lichupa, ambapo baadaye tukaje tukaona Tanasha akiwa amebeba mimba na akamzaa mtoto ambaye ni copyright kabisa ya Diamond Platnumz, mtoto anaitwa NJ au Junior Nasibu Abduri. Iko hivyo. Kwa hiyo watoto wa Diamond ambaye ni Tifa na Prince Nilani, so walikuwa na mmoja baba yao kwamba mbona kuna watoto pembeni ambao tuna miss pia kuwaona, tuna miss pia kuwajua, lakini inakuwa iko hivyo. Ila inasemekana kwamba pia Zari na Tanasha zivi kabisa, au Zari pamoja na Mobeto azivi kabisa, ila Mobeto na Tanasha wao zinaifa kabisa. Na mwisho wa siku Mobeto na huwa anatembea kuelekea Kenya kule akiwa na mtoto wake Daidilan, anaenda moja kwa moja kwa Tanasha. Na wakati mwingine Tanasha pia huwa anaposti picha ya pamoja ya mwanae Haime Junior pamoja na Daidilan, mtoto wa Mr. Mobeto. Kwa hiyo watoto wa Zari basi wakawa wanahoji ninakuaje kwamba kuna wadogo zetu kama hivyo, afu mwisho wa siku mnakuwa au tunakuwa tupo karibu. Kwa hiyo Tifa ameuliza maswali fulani hivi ya kitu uzima sana, ingawaje ni mtoto mdogo, lakini mwisho wa siku mpaka Diamond mwenyewe akacheka kwamba jamani, hao watoto wanakuwa sana, hakutegemea hata siku moja kama Tifa au nani Prince Nilani angeweza kumwambia vitu kama hivyo, wao angeweza kumwambia vitu kama hivyo, wao angeweza kukalisha kikao kama vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku Tifa akamwambia kwamba daddy, mama waga anasema kwamba wewe ndio kivurugi, yani wewe ndio kivurugi mambo yote, hautaki pia karibu na ndugu zetu na mambo mengine yaende poa kama hivyo. Lakini sasa mzee baba Chibudenga naye akarudisha mpira kwa Zari the Boss Lady, kwa mke wake wa zamani, akamwambia watoto kwamba sio mimi ambaye ninazingua, ila anayezingua ni mama yenu, yani Zari the Boss, ambapo watu tumefikiria kwamba sasa Zari yeye ndo hataki wale watoto wa Diamond wa pembeni kabisa. Hapa tunamzungumzia mtoto wa Mr. Mobeto na mtoto wa Tanasha Dona wawe jirani. Kwa hiyo tumesema kabisa kwamba Zari wenda ndo inakuwa hivyo, anataka watoto wake wawe kama yeye, ni anawadharau watoto wa wengine wa Diamond. Bana, mambo ndo kama hayo. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Bana, mtu wangu nikwambie tu kwamba kwa habari nyingine ambazo zipo kwenye headlines, habari ambazo zina trendi hapa ndo mara pake. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kama bado hujasubscribe, gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yanaandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama kengele inayoonekana, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Bana, mimi nakutakia siku njema na asante sana mtu wangu.